Wamemkamata naibu katibu mkuu wetu Amani akiwa anasafiri nje ya nchi kwenda kwenye kikao cha IDU. Amani alitakiwa kwenda kuisoma, tumempa mke wa Lissu, hivi tulivyo anasoma kwenye bunge la Ulaya. Kwa hiyo wasijidanganye. Na hoja yetu ni rahisi tu ndugu zangu. Hoja yetu ni rahisi. Ukisoma katiba yetu ibara ya 8 inasema hivi, ngoja niwasomee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Mmenielewa vizuri? B. Lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali inapaswa kupata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwenu, kutoka kwenye kura yako. Yaani iko hivi, watu wameatu, badala ya nyie mtoke hapa mwende bungeni mkaseme matatizo yenu ya tembo, maji, barabara, sui nini, umeme, wote mwende bungeni. Hakuna ukumbi wa kutosha kuwabeba wote. Badala ya Shinyanga waje, badala ya Tarime waje, badala ya Msoma waje, hakuna ukumbi wa kutosha kutubeba wote. Tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu aende bungeni akatusemee. Ndio maana katiba inasema mamlaka ya bunge, mamlaka ya serikali sio mamlaka yake, ni mamlaka ya kwenu wananchi. Wao wanayachukua kwa niaba yenu. Na serikali hiyo mnayoipa mamlaka, lengo kuu la serikali hiyo itakuwa ni ustawi wa wananchi, itakuwa ni ustawi wa maisha yako. Nikisema ustawi, mnanielewa? Yaani kwamba ulale pazuri, usome elimu nzuri, utibiwe vizuri, ukae kwenye nyumba nzuri, upate maji, upate umeme. Ndiyo maana ya lengo la ustawi. Hiyo ni katiba inasema hivyo. Na nchi yetu hii ndugu zangu, wakati tunaondoa wakoloni, Mwalimu alisema hivi, tunataka kuondoa wakoloni wazungu kwa sababu wakoloni wazungu wameshindwa kuondolea Watanzania ujinga, wameshindwa kuondolea Watanzania maradhi, na wameshindwa kuondolea Watanzania umaskini. Mambo mangapi? Hizo ndio sababu zilisababisha tupiganie uhuru wa nchi yetu. Na wakati ule Mwalimu akasema, ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu tunao. Inahitaji ardhi tunayo, kilomita za mraba 945. Yaani nchi yetu ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha kwa pamoja zina kilomita za mraba 890. Sisi peke yetu 945. Kwa hiyo sisi nchi yetu ni kubwa kuliko nchi zote za Afrika Mashariki na Kati ukiziunganisha. Mnanielewa meatu? Kwa Mwalimu alisema ili nchi iendelee inahitaji watu tunao, inahitaji ardhi tunayo, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Kama tuna watu, kama tuna ardhi, nini kinachokosekana? Nini kinachokosekana? Siasa safi na uongozi bora. Ndio maana Chadema tunapigania tupate siasa safi. Ndio maana mkisikia tunazungumza kuhusu uchaguzi ni maisha yako. Kura yako ndio maisha yako. Inakuaje watu wa mkoa wa Simiyu? Inakuaje ndugu zangu? Nchi hii ni nchi ya kwanza na ni nchi pekee duniani yenye madini yanaitwa Tanzanite. Hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Ni nchi ya 3 kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ni nchi pekee duniani ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili kwenye dunia hii. Ni nchi yenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Ni nchi ambayo
ina ziwa lenye urefu kwenda chini, lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Ni nchi ambayo mbuga zake za wanyama ni kubwa kuliko zote dunia nzima. Ukichukua Seru, ukichukua Ngorongoro, Serengeti, Mikumi, Manyara, ukiziunganisha kwa pamoja zina ukubwa kuliko nchi ya Rwanda na Burundi ukiziunganisha. Hiyo mbuga ya Serengeti ambayo kila siku inawaletea matatizo ina ukubwa wa kilomita za mraba 14,000. Mkoa wa Simiyu, mkoa mzima wa Simiyu una kilomita za mraba 25,000. Kwa hiyo mbuga ya Serengeti ina ukubwa wa kilomita 14,000. Kilomita 10,000 tu ndio mkoa huu umeizidi mbuga ya Serengeti. Nchi hii ina madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu tunazotumia, yanatoka Tanzania pale Kabanga. Nchi ina madini ya uranium yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuclear, yako Tanzania, yako Seru, yako Singida. Nchi ina kopa, nchi ina almasi, iko hapa kwenu hapa kwa Wasukuma Wadui hapa. Uongo kweli? Nchi hii ina madini yanaitwa gesi, futi za ujazo trilioni 54.5. Ina kila kitu unachokijua. Kwa nini watu wetu ni maskini? Kwa nini watu wetu wanalala njaa? Kwa nini watu wetu hawezi kutibiwa katikati ya utajiri mkubwa namna hii? Kwa nini watu wetu wana njaa? Kwa nini mzee huwezi kwa nini unakwenda hospitali unakosa pesa, unakosa madawa katikati ya utajiri huu? Mwalimu Nyerere alisema, na wakumbusha, ili nchi iendelee inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Tatizo la umaskini wetu ni tatizo la kutengeneza. Mmefanywa kuwa maskini kwa makusudi. Mimi nimekuwa mbunge na nilikuwa bungeni. Ngoja niwaambie ndugu zangu, iko hivi. Nyie Wasukuma mnalima pamba. Uongo kweli? Si mnalima pamba? Na bei ya pamba mmeambiwa sasa hivi shilingi 1,150. Si ndio bei elekezi? Mkoa wote wanyonyaji ambao ni wabunge ndio wanaonunua pamba. Kuna kitu tunaita kwa kizungu conflict of interest. Conflict of interest, kwa Kiswahili mgongano wa masilahi. Yaani mbunge ndio anatakiwa kukusemea wewe, kuibana serikali. Yaani mbunge ni taxpayer representative, yaani ni mwakilishi wa mlipa kodi. Yaani mbunge anatakiwa aende bungeni aseme kuhusu bei yako ya pamba ipande. Sasa mbunge anayenunua pamba, yeye ndio mnunuzi. Hapo inakuaje hapo? Sijui kama mnanielewa. Hivi mnaelewa ninachosema nyie? Sasa mbunge wako anayetakiwa kusemea bei pande, yeye ndio mnunuzi. Yaani yeye ndio mlanguzi. Inawezekanaje? Mzee, unaelewa hiyo hoja? Haiwezekani. Haiwezekani. Na bei ya pamba duniani haijawahi kushuka, kwa sababu ili pamba ikose thamani ni siku ambazo ukiona watu wameanza kutembea uchi wote, ndio siku hiyo pamba itakosa thamani duniani. Lakini maadamu watu wanavaa nguo, maadamu watu wanajifunika shuka, maadamu watu wanajifunika mablanketi, maadamu hospitali zipo, watu wanaenda kutibiwa, pamba haitakuwa iishe bei duniani hapa. Kwa sababu wewe ukienda hospitali, kidonda wanasafishia nini? Lile ngozi ambazo wanafunga kwenye vidonda, bandage, ni nini? Mtu akivunjika, lile hogo wanalochukua manani wanaweka juu, ni nini? Pamba hiyo. Sasa pamba ilishaje bei? Mimi nimekuta Mwalimu Nyerere, mimi nimesoma shule ya bodi ya pamba, inaitwa Bulima Sekondari. Iko pale Nasa Nyashimo. Pale Nasa Nyashimo kwa mbele palikuwa panaitwa Nasa Jineri. Mwalimu aliweka chini pale. Hapa kwenu Ruguru kulikuwa na Jineri. Uongo kweli?
Ukienda nini Kasamwa kulikuwa na jineri, Maswa jineri, si wapi, kila kona mwalimu aliweka jineri. Maana yake nini? Jineri inaongeza thamani ya pamba yako. Yaani utauza hiyo pamba kwa bei juu. Uongo kweli? Kwa sababu ile ilikuwa inaenda kutengeneza nyuzi. Ikitengeneza nyuzi zinakwenda kwenye viwanda, inaenda Mwatex kutengeneza kanga, inaenda Mwatex kutengeneza shuka, inaenda Mwatex kutengeneza nini? Kaki. Zilikuwa zinavaliwa za Tanzania. Mwalimu aliweka hadi viwanda vya kutengeneza hizi pamba za hospitalini. Sasa leo Msukuma anauza pamba yake shilingi 1150 kilo nzima. Hiyo pamba inaenda India kutengeneza ajira kwa Wahindi kule kwenye viwanda vya Wahindi, wanaifunga kale gramu 250 kakutumia hospitalini. Kakija hapa mnanunua shilingi ngapi? Mimi nawauliza, mnanunua si hata hii ni pharmacy. Bana wewe unauza shilingi ngapi kapamba? Una pamba humo? Ile ya vidonda anauza shilingi ngapi? Sasa wewe unauza kilo nzima 1150, alafu kale kadogo kakufutia kidonda kamefungwa tu kwenye karatasi unanunua shilingi 10,000. Tuna viongozi hapo? Tuna viongozi hapo? Tatizo la ajira la nchini la kutengeneza. Sasa fikiria hivi, hicho kiwanda cha kutengenezea hiyo pamba kinaweza kujengwa kwa bilioni 25. Ukawa na kiwanda chako. Hicho kiwanda kama pamba ya Wasukuma ingekwenda uzwa hapa, unamuuzia huyu mwenye kiwanda. Huyu mwenye kiwanda kama kiko Tanzania atamwajiri kijana wa Kitanzania hapa. Huyu kijana akilipwa mshahara atajenga nyumba, atakuajiri wewe fundi. Wewe fundi ukipata hela utanunua kitanda kwa mtu anayechonga kitanda. Yule atakunywa chai kwa mama anayeuza chai. Yule mama atamwagiza bodaboda mletee sukari. Sukari yule atanunua mafuta ya bodaboda yake kwenye sheri. Pesa itazunguka miongoni mwetu. Leo inatoka hapa inakwenda kutengeneza ajira China, ajira India, alafu kale kapamba kanaletwa kutoka pale. Pesa imetoka hapa inaenda kutengeneza ajira kule. Tuna viongozi wenye akili hapa. Alafu wanasema kuna tatizo la ajira. Wasukuma wanalima mpunga hapa. Uongo kweli? Wangapi mnalima hapa mpunga? Wangapi? Nyosha mkono tu. Mnalima mpunga. Uongo kweli? Mnasubiri mvua inyeshe ndio mlime, kwa sababu hakuna maji. Huwezi kulima mpunga bila maji. Uongo kweli? Kwa hiyo unasubiri mvua. Mvua ikinyesha tunalima mpunga mara moja kwa mwaka. Uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu mvua inanyesha mara moja kwa mwaka. Lakini tuna ziwa lenye upana kuliko yote Afrika nzima. Tungekuwa na viongozi wangechukua maji kutoka kule wawaletee kwenye mashamba. Mpunga ni miezi mitatu umevuna, siku 90. Nasema uongo? Kwa hiyo Msukuma wa Meatu asingesubiri msimu mwingine na msimu wa mvua, angelima, akivuna anaingiza maji kwenye majaruba, anatindua tena, anapanda mpunga wake, siku 90 anavuna. Tungevuna mara 4 kwa mwaka. Si kama mnaelewa? Hivi mnaelewa ninachosema nyie? Sasa watu wa Meatu mnalazimika kusubiri mwaka mzima, kwa sababu tuna viongozi wa hovyo madarakani ambao kazi yao ni kuiba pesa za nchi. Ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali inasema hivi: mwaka jana serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija ya bilioni 571. Sasa hiyo ametumia kitu kinaitwa kwa Kiswahili tafsida, yani kuficha ukali wa maneno, kwamba matumizi yasiyokuwa na tija. Yani ni kama sisi ukasema unaenda msalani badala ya kusema umeenda kufanya nini.
Yaani unaficha ukali wa nini? Sasa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali anaposema serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija, ni sawa na kusema serikali imefanya matumizi ya kijinga. Bilioni 571 pesa zenu, na mnaambiwa ni pesa za mama. Choo ikichimbwa Meatu, mama ametuchimbia choo. Barabara ikipauliwa hivyo, mama ametulimia barabara. Kana kwamba kabla ya huyu mama watu mlikuwa hamwendi chooni. Na sijui huyo mama anatoa wapi pesa nyingi kiasi hicho. Pesa zenu. Ukinunua kiberiti kuna kodi. Unaenda shambani unahangaika, ukivuna mpunga wako tu, ukianza kuupitisha hapo unakuta mageti, kodi. Hawakukusaidia kulima, hawakuwa na wewe kwenye majaruba. Wewe ukiutoa tu kaweka kwenye gunia, ukiingia barabarani wanataka kodi. Uongo kweli? Zikiingia serikalini zinageuka zinakuwa za mama. Ukilima pamba yako kuna makato. Uongo kweli? Zikiingia serikalini zinakuwa za mama. Huyu mama ana roho nzuri. Sijui hata siku akitoka madarakani bado ataendelea kutulimia barabara. Kwa nini asiendelee basi kama hizo hela ni za kwake? Kwa nini ukitoka madarakani tu utajiri wako unakoma na roho yako nzuri inakoma? Kwa nini? Pesa za wananchi. Kwa hiyo serikali imefanya matumizi ya kipuuzi kwa mujibu wa CAG bilioni 571. Sasa mzee, nikisema bilioni 1 unaelewa maana yake? Bilioni 1 ni milioni 1000. Yaani ukichukua vijana 1000 ukawapanga barabarani 1000, kwa Kisukuma tunasemaje 1000 ili uelewe? Kiombe. Yaani ukichukua vijana kiombe ukapanga barabarani, kila kijana akapata milioni, ndio bilioni 1. Unaelewa nyie? Yaani kila kijana akachukua milioni moja ndio bilioni 1. Sasa bilioni 571 ni fedha nyingi kiasi gani? Tuna machimbo hapa ya madini. Ukianzia Tarime ni dhahabu, kienda Geita ni dhahabu, kija Simiu ni dhahabu, kienda Mwadui, nenda Kahama, nenda Bukombe, nenda Nzega, nenda Singida, nenda kila sehemu ni dhahabu. Wamepewa wa China ndio wanachimba. Uongo kweli? Wangapi mmewahi kwenda kwenye migodi huko kutafuta maisha? Wengi. Wanaoingia kwenye mashimo mle si ni wa Tanzania, lakini ukisha toa dhahabu inakuwa ya Wachina, wanaondoka kwenda kuuza kujenga nchi yao. Uongo kweli? Kwa sababu mnaambiwa nyie hamna mitaji, si ndio? Tungekuwa na serikali inayojali nchi hii, inajali watu wake, wangeunda vikundi vya vijana 100 alafu kila kikundi wakakipa mtaji wa bilioni 1 na shimo la kuchimba. Mkichimba, ukitoa dhahabu, nyie vijana 100 mkiuza, mtataka kujenga nyumba. Uongo kweli? Mtanunua simenti kwa Mtanzania anayeuza simenti hapa. Utaajiri fundi kwa wa hapa kwenu kijijini akujengee, atapata pesa. Yule fundi akipata pesa atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Yule mama akipata pesa ataagiza bodaboda mletee mboga nyingine. Mwingine atajenga guest house, atamwajiri hapa kijana wa Kitanzania au binti wa Kitanzania. Fedha itazunguka kwenye nchi yetu. Leo migodi inakabidhiwa wazungu na Wachina, wakichimba dhahabu, wakitoa wanaenda kuuza, wanaenda kujenga nchi zao. Huyu mama anayesema hana fedha za kujenga madarasa, kule kwetu kuna kitu kinaitwa Rika hizi ndio zinaamrishwa kwenda kujenga madarasa, kujenga dispensary. Huku kwenu sijui ikoje. Na usipoenda wanakukamata na wale wanaitwa mgambo, si ndio? Au kila kazi naambiwa ichangie shilingi kadhaa. Uongo kweli? Hapa kwenu sijui kama hicho kitu kipo. Kila kazi itoe mchango. Uongo kweli? Kila kaya itoe mchango. Sasa wewe mama una pesa bilioni 571 za kuchezea. Si goli la Yanga, si goli la Simba,
Na unakuta mtu amekaa hapa kijijini, eti ni mwana Simba anashangilia eti sisi tumepata goli kubwa zaidi. Sio mnabishana vijiweni kwamba sisi tumepata zaidi. Kana kwamba hiyo hela itakuja mfukoni kwako ukanunue dagaa. Pesa ya nchi yetu inachezewa. Watu wetu ni maskini. Watu wanateseka kwenye nchi hii kana kwamba nchi hii sio ya kwao. Wasukuma hapa Meatu, Wasukuma wa Simiyu, nimekuja hapa niwaulize nyie, na utajiri wote wa Simiyu, Simiyu ni mkoa wa mwisho kwa umaskini. Niambieni, barabara gani mnayo ya lami ukiacha barabara ile ya kutoka kule Mwigumbi? Si ndio Mwigumbi kule inayopita kwenda Ramadi? Niambie tena ni wilaya gani na lami? Niambie. Barabara ya kutoka hapa kwenda Shinyanga mjini, vumbi. Barabara ya kutoka hapa kwenda Itilima, vumbi. Barabara ya kutoka Itilima kwenda Bariadi, vumbi. Hakuna wilaya yoyote kwenye mkoa huu ambayo ina lami. Uongo kweli? Na nyinyi mnaona ni sawa tu? Hiyo ni sawa? Hicho ndio mnachostahili? Mwalimu Nyerere alisema hivi, mtu mwenye akili akikuambia jambo la kipumbavu, ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe una akili na mimi nina akili, alafu nakwambia hiyo gari ni pikipiki, na wewe unaona hiyo ni gari sio pikipiki, ukikubaliana na mimi nakudharau. CCM wanawadharau nyie. Kila mbunge wa CCM, hao watu nani mjinga hapo? Kwa sababu wanawaambia vitu ambavyo hawatekelezi, na bado mnafanya vile vile. Nani aliyeworoga nyie watu? Nani aliyeworoga? Nchi hii, nchi ambayo tuko watu milioni 63, tuna bandari. Amezungumza Mama Susan Limo hapa. Bandari ni mlango wa fedha. Bandari tuna kilomita za mraba 1000, yani tuna umbali wa bandari yetu, wa bahari yetu kutoka Mtwara mpaka Lindi. Kutoka Mtwara mpaka Tanga, kilomita 1600. Kuna nchi 6 zinatuzunguka ambazo hazina mlango wa bahari. Kukosa mlango wa bahari ni kukosa geti la kuingilia ndani kwa sababu magari yakitoka Japani yanasafirishwa kwa maji, yanasafirishwa na bahari na bandari. Kwa sababu Afrika itengenezi magari, speaker, madawa, kila kitu kinachotoka nje kinasafirishwa kwa bahari. Tukilima pamba, hata pamba yenu ikichukuliwa hapa inasafirishwa kwenda nje, itatumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunazungukwa na Kongo, haina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Rwanda, haina mlango wa bahari. Tunazunguka na Uganda, haina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Zambia, haina mlango wa bahari. Kwa hiyo watu wakitaka kununua gari kutoka Zambia, kutoka China iende Zambia, inapita kwenye maji yetu. Maji alituwekea Mungu bure, haishi leo wala kesho. Unachohitaji ni kujenga kitu kinaitwa gati. Gati ni stand ambapo meli inasimama, inashusha mizigo na kupakia. Sisi pesa inaingia bure. Maji yako pale, haishi leo wala kesho. Bandari ipo, Mwalimu aliikuta wakoroni wamejenga, Mwalimu akaiendeleza. Magufuli akaja akaijenga zaidi, akapanua, akaweka gati zikawa 8 ili mizigo ishuke kwa uharaka zaidi. Akanunua mashine za kushusha hiyo mizigo, zinaitwa 0 hour, ambazo zijaifanya kazi, mpya kabisa, zikafungwa pale. Kwa hiyo sisi tungekaa nchi hii bila hata kufanya kazi. Kongo wakitaka kununua gari itapita kwetu. Kongo wakiwa nasafirisha mazao kutoka kwao yaende nje itapita kwetu. Sisi yale nafanya nini? Kagame alisema akipewa bandari peke yake, nchi za Afrika Mashariki na Kati zote atazilisha bila watu watakufanya kazi. Eti hizo bandari tunazo, zimejengwa, mashine zipo, watu tunao, eti sisi hatuwezi kuziendesha. Tuko milioni 63, Rais Samia amezikabidhi kwa Waarabu wako milioni 3, kwamba sisi wote hatuna akili. Waarabu milioni 3 wana akili kuliko sisi. Waarabu ambao mwaka 61 tunapata uhuru walikuwa 70,000, leo wako milioni 3,
wana akili kuliko sisi wote, kwamba nyie wote mnazaa mandondocha, Waarabu ndio wana akili. Hivi mnaelewa ninachokisema? Nchi hii inachezewa. Umaskini wenu ni wa kutengeneza. Tubadilike. Haiwezekani ndugu zangu, nchi hii ina chuma, ina dhahabu, ina kila kitu, lakini watu wetu ni maskini. Lazima hali hiyo ibadilike. Ndio maana tumekuja kwenu kuzungumza na nyie, mkiunge chama chetu mkono. Wewe unayegawa vipeperushi, tulia, tutakosana. Tulia nimalize kwanza. Tulieni. Ndio maana tumekuja kuzungumza na nyie ili twende kwenye uchaguzi ambao kura yako itakuwa na thamani. Kura ya mwananchi itaheshimika. Nguvu ya mwananchi itarudi mikononi mwako. Nguvu ya mwananchi ni kura. Tunaelewana wananchi wa Meatu? Nguvu yako ni kura yako. Hapa tulishinda uchaguzi. Uongo kweli? Mwalimu Johnston Luzibuka angekuwa mbunge kama tungekuwa na tume huru ya uchaguzi. Nasema uongo? Nasema uongo? Madiwani wetu wameondolewa. Mimi nilikuwa mbunge, tukaondolewa. Mwaka 2014 tulikuwa na vijiji, tulikuwa na vitongoji. Leo vijiji vyote ni CCM, vitongoji vyote ni CCM, madiwani wote ni CCM, wabunge wote na rais ni wakwao. Bado maisha ni magumu. Ndio maana Chadema tumesema tunataka kwanza mabadiliko ya sheria, mabadiliko ya katiba, ili tuende kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki. Hivi inawezekanaje mechi ya Simba na Yanga alafu refari awe Haji Manara? Meatu, inawezekana hiyo? Sikutakuwa na upendeleo wa wazi. Mchezaji atapigwa faulu katikati ya uwanja, Haji atasema ni penalty. Uongo kweli? Au mechi ya Simba na Yanga alafu mshika kibendera awe Ahmed Ali, offside zote atamezea ili Simba ishinde. Uongo kweli? Sisi tumekataa mambo haya. Ndio maana hatutaki Omar Ramadhani Mapuli ambaye ni katibu mwenezi wa CCM mstaafu yuko kwenye tume ya uchaguzi. Inawezekana hapo ndugu yangu? Si Chadema tutatendewa haki? Na nilimsikia mdogo wangu Mahinyira anatoa mfano, anasema hivi, baba yako akiwa anacheza ngumi na mtu mwingine, alafu wewe ni refa. Jamaa na mavyombo yako haya bana, unazingua sana. Baba yako anacheza ngumi, alafu wewe ni refari, alafu unaona baba yako amepigwa ngumi ya kidevu, anakaribia kushindwa. Wewe utafanyaje? Si utaingilia? Si utaingilia ugomvi? Sasa sisi ndio wanamiliki tume ya uchaguzi, alafu wanataka sisi Chadema tuende kwenye huo uchaguzi ambao sio huru na haki. Sisi tumekataa. Chama chetu kimekataa. Chama chetu kimesema tufanye kwanza mabadiliko. Tufanye kwanza mabadiliko ya uchaguzi, ya tume, ndio tuingie kwenye uchaguzi. Tunaelewana ndugu zangu? Ndio. Tufanye kwanza mabadiliko ya tume, alafu tuingie tushindane kwa haki. Tunaelewana ndugu zangu? Kusiwe na upendeleo, ili kura ya mwananchi iamue nani awe rais, nani awe mbunge, nani awe diwani. Huo ndio msimamo wa chama chetu. Ndio maana tumekuja na kauli mbiu inasema no reforms no election. Baraza la Maaskofu limezungumza na limeunga mkono hiyo hoja. Wamesema kuna muda wa kufanya mabadiliko ya sheria. KKT wamesema, Waprotestanti wamesema, Waislamu wamezungumza. Mzee Warioba mmemsikia, amesema muda upo wa kufanya mabadiliko. Mzee Butiko amezungumza, TRS wamezungumza. Na sisi Chadema tunasema no reforms no election. Nyie Meatu mnasemaje? Nyie Meatu mnasemaje?